الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها سما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Tumekuwa tukiendelea na darsa letu tukielezea sifa za wale waja wa Rahman, waja wa Mwenyezi Mungu, kama vile amevyoeleza mwenyewe katika aya tulizozisoma hapo awali katika sura Bakara, kwamba Mwenyezi Mungu aliposema wa idha saalaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu anni, kuhusiana nami, fa inni qarib, basi waambie kwamba mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninaomba ninajibu maombi ya mwombaji anaponiomba. Sisi wote tunahitaji kwamba tuombe dua Mwenyezi Mungu atukubalie. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anataka kwamba dua yake isikubaliwe. Lakini kwa ajili hiyo inabidi nini? Uwe mje wa Mwenyezi Mungu, upate ukaribu na Mwenyezi Mungu. Na ukaribu na Mwenyezi Mungu utaupata kwa kuwa mje wa Mwenyezi Mungu. Sasa hizi aya za rukuu ya mwisho ya sura Rahman kwa hakika zimeeleza sifa za baadhi ya sifa za wale walio waja Mwenyezi Mungu, na kadhalika katika sehemu zingine pia za Qur'an ambazo tunaendelea kuzichambua. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika hii aya 74 ya sura Al-Furqan kwamba walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim, wale ambao ni waja wa Rahman wanapokumbushwa aya za Mola wao, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawaziangukiwi kwa uziwi na upofu. Yaani wanapopewa habari zinazohusiana na aya za Mwenyezi Mungu, ishara za Mwenyezi Mungu, bishara za Mwenyezi Mungu, wao huwa hawawi kama hamnazo. Wao wanazisikiliza kwa makini na mioyo yao ikimhofu Mwenyezi Mungu na kwa shauku na jazba kubwa sana. Hii ndio sifa ya mja wa Rahman, kwamba lazima awe anamheshimu sana Mwenyezi Mungu, anaheshimu sana ishara za Mwenyezi Mungu. Ili kuweza kupata daraja hilo la kuwa mja wa Rahman, basi ni lazima kuzingatia jambo hili. Qur'ani inaposomwa unatakiwa uwe mtiifu, uisikilize kwa makini. Wa idha quri'al Qur'an fastami'u lahu, kwamba inaposomwa Qur'ani basi muisikilize na kuitafakari. Hili ni agizo ambalo liliomo katika Mwenyezi ndani ya Qur'ani tukufu mlitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale ambao wanapokumbushwa aya za Mola wao hawaziangukii kwa uzii na upofu. Maana yake ni hii, ni kwamba huwa hawana tabia ya kuzipuza. Maana kuziangukia kwa uziwi na upofu, mradi wake ni kwamba nini? Unakuwa unazipuza, unaona huyu ananieleza nini bwana? Naleta mambo ya Mwenyezi Mungu hapa sasa. Basi kwa njia namna hiyo huwezi wewe ukapata ukaribu na Mwenyezi Mungu. Na kama hutaweza kupata ukaribu na Mwenyezi Mungu, basi maombi yako hayawezi kukubaliwa sana na Mwenyezi Mungu. Kwa nadra unaweza kukubaliwa kutokana na rehema ya Mwenyezi Mungu, kwamba hata mtu aweje, kuna wakati mwingine pia humkubalia maombi yake. Lakini sio sifa ile kama walionao waja wa Rahman, ambapo huwa wanapokelewa sana maombi yao na Mwenyezi Mungu. Halafu maana nyingine ya hii
ya kutoziangukia adhabu Mwenyezi Mungu kwa uziwi na upofu, mradi wake ni kwamba wao wanapozipata, wanapoelezwa habari zozote za Mwenyezi Mungu, basi wao wanazitafakari sana na kuzifanyia research ya hali ya juu, kuzifanyia utafiti na kuzizamia kwa undani, ili wapate uhakika wa mambo. Sio kwamba tu wanasikiliza tu Sheikh fulani amesema hivi basi hii ni sahihi, siji fulani amesema hivi basi hii ni sahihi. Lazima anatizama, ndio amesema hivi, lakini ndani yake ana ushahidi gani? Katoa ushahidi wa aya zingine za Qur'ani za Mwenyezi Mungu, katoa ushahidi wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukitaka kuwa mja wa Mwenyezi Mungu kweli kweli, basi unapopewa habari zozote kuhusiana na dini unatakiwa pia uzifanyie utafiti, yani uwe unaeleza jambo na kulielewa jambo kwa kina na undani sana. Na habari hii pia tunapata ushahidi wake katika sura Yusuf aya ya 109, ambapo Mwenyezi Mungu anasema ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa manittabani, yani ninaita kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi haswa, mimi na wanaonifuata, yani wale manabii na wale wafuasi zao kwa hakika, ambao huwa na kundi wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ndio hao wapenzi wa Rahman. Sifa yao ni hii kwamba yale ambayo wanawaitia watu wanaitwa kwa ujuzi hasa, wamefanya research ndani, wamefanya utafiti wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo jambo nalolieleza linakuwa na uhakika. Hii ni sifa ya manabii wote wa Mwenyezi Mungu waliokuja, ni kwamba kila kitu ambacho walikieleza basi kwa hakika kilikuwa na ushahidi na kinavutia akili na kina athiri, kwa sababu walikuwa wanafanya utafiti wa ndani. Kwa hiyo mja wa Mwenyezi Mungu natakiwa utafute elimu kwa undani sana, basi hapo unakuwa mfaisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mlango unakuwa wazi wawe kupata lile daraja la kuwa mja wa Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo utakapoweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na ushakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, basi uelewe kwamba maombi ya Mwenyezi Mungu atasikiliza tu. Walladhina yakuluna, sifa nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji hapo, huwa wanasema rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama, yani e Mola wetu, utupe katika wake zetu na watoto wetu yaburudishayo macho, na utujalie kuwa viongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu, yani wale ambao ni waja Mwenyezi Mungu kweli kweli, daima wanakuwa wako makini sana kuhakikisha kwamba wanapata wake, na wanaomba dua kwa Mwenyezi Mungu kabla hata wajaoa, kwamba wakishaoa wapate wake ambao walio ni wacha wa Mwenyezi Mungu, walio ni viburudisho vya macho ya kiroho, hasa ndio muhimu sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana kuhusiana na ndoa, sema kwamba yuko mtu anaoa mwanamke kwa sababu ya utajiri wake, yuko mwingine anaoa kwa sababu ya uzuri wake, yuko mwingine anaoa kwa sababu ya ukoo wake, yuko mwingine anaoa kwa sababu ya dini ya mwanamke. Kwa hiyo mimi ninakushaurini kwamba mkitaka kuoa basi muoe kwa kufuata dini mwanamke, yani mwanamke aliyemcha Mungu, mwanamke aliyemtaa. Kama utafanikiwa kupata mwanamke ambaye aliyemcha Mungu mtawa, basi uelewe kabisa utakuwa umeweka msingi imara wa watoto wako. Kwa sababu mwanamke aliyemtaa ni vigumu kabisa kwamba watoto kupotea wakawa watu wa kidunia. Lazima nao watafuata nyayo zile zile, kwa sababu mama ndio anakuwa ni mlezi wa watoto. Kwa hiyo waaminiwa kweli hapo fundisho hapa. Na wale wanaosema mola wetu utupe katika wake zetu, Mwenyezi Mungu ameanza wake zetu na watoto wetu. Sababu kupata mtoto ni lazima kwanza upate mke. Ukishapata mke, kitu hatua inayofuatia ndio inafuata mtoto. Kwa hiyo dua ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha hapa ni kwamba tutafute mke, lakini mke huyo kwa hakika awe kiburudisho cha macho ya kiroho. Kule mbinguni aonekane mwenye kupendeza. Mwenyezi Mungu na malaika zake wampende yule mwanamke kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya utawala, sio kwa sababu ya uzuri wake au mali yake au kwa sababu ya ukoo wake. Unachotakiwa kwa hakika ni kufuata ucha Mungu wa mwanamke, ambapo kwa hakika ndipo utakapopata mke aliye huri na aini. Kwa hiyo ukishapata hali kama hiyo ya dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie mke na watoto, sasa hatua inayofuatia ni kwamba unapokuwa naye yule mke ni kuhakikisha kwamba daima umemweka katika hali ya ucha Mungu na kumlea katika hali ya namna hiyo, na watoto wanapopatikana ni kuhakikisha kwamba daima unakuwa unawalea na kuangalia kabisa kwamba wao wanafuata njia na mwenendo sawa sawa. Matatizo ambayo yanaikumba jamii leo, sababu kubwa kwa hakika ya msingi ni hii hii
kwamba watu wamekwenda mbali na Mwenyezi Mungu. Mafundisho yale ya hulka ambayo yamefundishwa na manabii wa Mwenyezi Mungu watu wamesahau. Leo watu wanakuwa na hasira sana katika kuelea watoto wao ili waje kuwa madaktari wakubwa, ili waje kuwa engineer, ili waje kuwa wenye fedha za kidunia, waje kuwa wanasiasa na kadhalika, watu maarufu. Huu wote ni mtazamo wa kidunia. Sasa hii ikiwa ndio nasisitizo sana na masuala ya dini ambamo ndani yake mna hulka na mafundisho bora yakiwa nadharauliwa, basi matukio yake ndio haya tunayoona, kwamba hulka na maadili vinashuka chini sana kiasi ya kwamba wanaweza kupatikana madaktari, wanaweza kupatikana mainjinia, wanaweza kupatikana wanasiasa, wanasayansi na kadhalika, lakini kwa sababu maadili si mema, basi matukio yake ndio matatizo, unakosekana uaminifu ndani yake. Kwa hiyo cha msingi tunafundishwa hapa katika aya hii kwamba wale ambao wanataka kupata ukaribu na Mwenyezi Mungu wahakikishe kwamba msingi wa maisha yao na vizazi vyao umekuwa imara katika takwa, katika ucha Mungu. Unamtafuta wake wale wahakikishe kwamba ni wake ambao wamekwenda katika njia ya ucha Mungu. Si wake ambao wanapenda kwa sababu tu ya vitu vingine vya kidunia. Mtazamo uwe dini ya mwanamke. Kwa sababu ukishapata dini ya mwanamke, basi hapo matokeo yake ni kwamba utapata watoto ambao watakaolelewa katika msingi huu. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo linatakiwa kuzingatiwa. Na ukishapata mwanamke ambaye ni mtu wa dini, unahakikisha pia unampa malezi yale ambayo ni ya dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana kwamba lazima kuhakikisha unawasisitiza mwenzi wako. Kwa mfano, unapoamka katika wakati wa swala ya hajj za usiku na swala zingine, ni kuhakikisha unawahimiza watu wa familia nyumbani zako katika ile swala ya ibada. Hazrat Aisha anasimulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka akiswali swala ndefu sana tahajjud usiku, na inapofikia muda fulani, halafu huwa anamwamsha Hazrat Aisha na kumwambia, ewe Aisha, amka ili na wewe upate kupata baraka hizi za Mwenyezi Mungu katika njia hii. Na hivyo alikuwa akiamka, na alisisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umwamshe mkeo au mume wako katika swala ya tahajjud, na kama unaona usingizi mume mzito, chukua maji kwenye kidole, alafu miminie kidogo, mpurukushie katika nani hii, sprinkle katika nani uso wake, ili itamwamsha ili apate kuswali. Kwa hiyo ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, isitokee tena mtu akamwamsha akaamshwa na mkewe katika njia namna hiyo, halafu akaanza tena kumrushia makundi, kwa nini umenirushia maji, kwa nini umeniamsha kwa maji namna hiyo. Lazima watu waelewe kwamba kwa hakika hilo ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maji ni kitu ambacho haina maana kwamba kumwagie bakuri zima au ndoo. Hapana, ni maji kidogo tu kwenye kidole, kama vile vitone vya maji ambavyo vitasaidia kuondoa ule usingizi na kumwamsha. Kwa hiyo haya ndio maagizo muhimu sana, kwa sababu kama unataka kupata kuwa mja wa kweli wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anataka kwamba vizazi vyako pia uhakikishe umepeleka katika njia ile ya mja wa Mwenyezi Mungu. Na ndio dua hii ambayo tumefundishwa hapa, ambapo nasema waj'alna lilmuttaqina imama, na utujalie tuwe imamu kwa wacha Mwenyezi Mungu, kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Mradi wake ni kwamba tuwe na sifa zile za uimamu wa wacha Mungu, sio imamu watu wa kidunia, bali uimamu wa wacha Mungu. Ukiosha kuwa wewe ni mcha imamu wa wacha Mungu, basi lazima ni kwamba wewe pia utakuwa ni mcha Mungu ambao unastahili kuongoza wacha Mungu, wewe na familia zako pia. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kutekeleza haya. Amen.